siri huwa inakuja kubainika baada ya jambo kuharibika. Kwa hiyo baada huu mti kukadiri siku zinavyokwenda, nikijaribu kuvalia kofia naona sasa kofia haivaliki vizuri kwa sababu mti umekuwa mkubwa, na kila nikijaribu kutaka kuungoa nangoa ngozi na kichwa, na kichwa kitauma sana. Huo ndio ukweli wenyewe. Ushei labda kukata, labda huo unakuwa unapunguza labda majani, unapunguza. Nilijaribu baba, nilijaribu, lakini zilitoka damu. Nikasema sasa haya sio mazingira ya kawaida. Maana kama ingetokea utomvu au majimaji nikasema labda ni mti tu wa kawaida, lakini nilipojaribu kutaka kukichuma kijani kidogo tu katika huo mti, zilitoka damu nyingi sana. Mpaka mwisho nikasema inawezekana hii mizimu imeniletea athari kwenye kichwa changu. Kwa hiyo moto huo mimi, haya moto huo unatangatanga. Sasa ulivyokuwa hiyo ilipotoka damu, kwa hiyo tangia hapo hujawahi kukata tena? Tangu hapo nimekuwa muoga kukata damu, kukata umti. Nimekuwa muoga kwa sababu najua nikiugusa maumivu ninayopata nayajua mwenyewe. Na hizo damu zikitoka kwangu mimi ndio inakuwa kero, kwa sababu inabidi zirudi kichwani na matokeo yake ya kichwani na nguo zote zinaziharibu. Familia inasemaje kuhusiana na hilo swala, kwa sababu jinsi una familia kubwa nadhani mpaka sasa hivi? Familia imehangaika. Nashukuru familia imehangaika, imepita huku na kule katika hali fulani ya kutafuta uzima wangu mimi. Wakasema mzee, inabidi kwa vyovyote tuwaze njia nyingine. Kama ni dua tushapita, kama ni wataalamu fulani tumeshawatafuta, lakini hali imekuwa ni ile ile, na mpaka tumefikia hatua ya huo mti kufikia hatua hiyo. Lakini wamehangaika. Siwezi kuwalaumu. Familia imehangaika na bado inahangaika. Na hamna mtu yeyote mtaalamu aliyosema labda ni kutokana labda kuna tatizo fulani ambalo umelifanya, au labda ndugu umekasirikiana nao kwenye mambo labda mambo ya mali hayo? Kwenye upande wa ndugu wao hawajasema chochote, isipokuwa mimi ndio nilikuwa msaada kwao. Yaani mimi ndio msaada kwao. Kwa hiyo wao hawawezi kuni halasi kwa kuna nini chochote, isipokuwa zidi haipungui wao wanaona huruma tu, kwa nini imekuwa hivi. Nguvu ya kufanya kazi inapungua, na sio inapungua. Kupungua kwenyewe ni kwamba ukisema utoke hapa, kutoka hapa kwenda labda Magomeni, au kusema unatoka hapa labda unakwenda Kariakoo, kwa kweli ni kero, kwa sababu utakayokutana nao mjiani ni kwamba watu wanakushangaa wewe kama kituko. Unakuwa kama kituko fulani. Sasa inafikia hatua hata wewe mwenyewe unajiona kama wegu. Ushatembea kwa hali hiyo hivyo hivyo na mti mpaka huko Kariakoo wapi kwenda kwenye matembezi kawaida? Nishawahi kutembea, nikajaribu kuficha huu mti kwa kofia ndefu kama wanavyovaa malasta hawa. Lakini nilichokutana nacho, wazee wenzangu wakaniambia siku hizi umekuwa aile. Sasa hilo neno limenikera kidogo, ikabidi nipunguze matembezi kutokana na hilo. Leo hii watu wanaona hivi jinsi ilivyotokea. Siku zote unavaa kofia unajificha. Sasa leo hii umeamua kuweka public. Tunaongeaje? Tunawaambiaje watu na wanatazamaje? Wasaidiaje ili swala jinsi linavyoenda? Kikubwa ninachoomba mimi kwamba wanitazame na wajue kwamba duniani magereta yapo. Wale wanaodharau kwamba eti uchawi hamna, mimi nataka waamini kwamba uchawi pia upo. Japokuwa serikali haitii maanani juu ya swala hilo, lakini uchawi upo. Kwa sababu nikiangalia mimi hapa nilipo, mtu anaweza akasema labda pengine nimefanya makusudi. Lakini makusudi gani mtu anaweza akajichezea kwenye mwili? Lakini ni ukweli ulivyo kwamba haya mambo yapo na lazima watu wayatazame kwa namna fulani. Na kama wataalamu wapo, basi wazidishe mbinu za kututibia ili tuweze kufanikiwa na afya zetu zirudi kama kawaida. Mtaalamu yoyote aweze kujitokeza na
kukutibi. Ni kweli. Mtaalamu yote atakayejitokeza kwa aina yoyote ya uganga wake niko tayari. Ili mradi tu ilikuwa si awe sio mganga wa kuja kuninyonya damu. Lakini kama ni mganga tu kwa kawaida kuja kunitibia nakaribisha. Nakaribisha ili wasifanye kama chumo. Chumo unamaanisha nini? Chumo maana yake moja kwamba mtu akishajua yeye mgonjwa basi anakupiga bei yoyote ile. Anajua kwa vyovyote lazima utalipa. Sasa huo si uganga. Uganga mtibie mtu apone, alafu mambo mengine yaendelee. Huo ndio wito wangu. Sawa. Haya jamani, tumemsikia mzee wetu hapa kaongea vitu vingi sana na inasikitisha na inahuzunisha na inashangaza kwa kitu ambacho kimemtokea mzee wetu na huu mwezi wa Ramadhani kabisa huu. Sasa tutajua jinsi gani ya kulitatua hili na imani kuna watu wengi sana wanafahamu, wataalamu wengi sana watatucheki ili tujue tunafanyaje kulisaidia hili swala la mzee wetu hapa.